Jodhru wa umbo. Hamjambo. Rigiji mwenyewe amefika hapa Migori. Unajua, nimeleta salamu kutoka pale Mlima Kenya. Sisi tumefika hapa na rais wetu kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu sasa ni wakati wa maendeleo. Mambo ya siasa tumepanga jana, tumekamilisha. Tumekubaliana rais William Ruto aendelee na kazi hapa Kenya. Alafu mzee wetu baba mwenyewe Jacob akuwe kiongozi wetu wa bara la Afrika. Katika sherehe ya jana mliniona pale, hamkuniona? Si nilikuwa pale nikitetea mzee, nikisema anatosha, nikusema ako na umaarufu, nikusema ako na ujuzi. Mimi niko hapa kwa baba, tunamtetea baba. Na sisi na rais tumekubaliana, tukiendelea kufanya kazi ya Kenya hapa, tumutafutie kura Afrika yote, aende atuongoze, atusimamie katika bara la Afrika. Kwa hivyo watu ya Migori, mungetaka nikuje tena ama mungetaka nilale hapa? Iko bahari ya kulala? Iko bahari ya kulala? Si mnajua mimi ni mzee kidogo. Sasa nitalala namna gani? Eh? Nitalala namna gani? Mtapanga vile nitalala? Mtapanga? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Asante sana. Junet Mohamed ambaye ni mbunge wetu wa Pasuna East atusalimie. Migori oye! Tusalimiane kwa mkono. Wangapi wamekaribisha rais hapa? Mheshimiwa rais, hii ndio Migori. Na umeona Migori leo na macho yako vile Migori inakaa hapa. Mheshimiwa rais, inaitwa Posta Ground. Hapa ndio uamuzi ya Migori inafanyangwa. Hapa ndio ngome ya baba Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa rais, hapa ndio Mheshimiwa rais, hapa ndio kiwanja ya baba. Sasa